Come on, and you are na mashaka. 15 minutes ago, pick up. Yo, I'm still. Me, I'm second generation underground hip hop. Cut a few of Kimera, yeah? We love you for the spirit of hip hop. Anybody inside is a really awesome soul. And we are valued even more than gold and dollar and pound and bitcoin. Kibera, Kiberiti, nikipiga moja mnasema puo. Ghetto party, madema wanna party, my boy wanna shati. Wengine over 30, wengine over 30. Lakini over 30 ni ma sexy auntie. Wana shake shake body kama kina auntie. Asku muneza piga baka panji jump. Lakini kuna wasi atuwezi wa salute.
malizia basa kule. Tukienda mambo. Yo, hizi mitani mada wani mada yuni. Everything red, tuki cheki boys in blue. Bogi yangu si watu unaweza screw. Au cheki jamanche padi yangu ni ya crew. Madem wetu wata kupoison na bila clue. Post mote mitasema ulifuta glue. Ama uliripa kwa warofa maju. Kuna feature radio kama bibi number two. Kawe ni stage yolo unalamba tu. Makonyo tunavuta zile fashion na book. Ile ungo geto wana opa na palu. Hello, what's up? Give me a pop on the call! Hello, hello! Take it, I'm with you. Yo, I'm with you. Yo, I'm with you. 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 Single man, you left sign out. So how many letters as the alphabet have? Now Kenya to celebrate 25 for Lafu Africa Mzima Amadunia Mzima 50 years. Sasa tunaenda emba kase ati A. Nilianza kurapu British Council yu likuwa BC. Niluzia wase album ilikuwa kwa CD. Iyo manze na kuambia E. Kudance niliji. Tuwa biti wana. Wazwana. Hindi ya kwa mashaka. Ati A. Nilianza kurap nikiwa mdogo British Council BC. Album ya kala mashaka pia nilibai kwa tape. Na pia nilibai kwa CD. Iyo ni ukweli na kuambia skiza I. Kudance na kudinyana nilifunzisha Floride, yani iyo kitu nilifunzisha F. Iyo time wakasema dimini G. Mademu wangu walikuwa our lady of mercy, walikuwa naniambia hi, yani HI. Jiraundu waliwafundisha kuhuta J. Ndege ya kwanza ilipanda ni ya KLM. Kufika airport toka niambia NO. Tisina passport yani zina P. Producer wa kwanza wa Kalahari na kina kala mashaka na duplex alikuwa anaitwa Q. Sasa mimi naitwa Robert, hiyo ni R. Tukaambia kona huko ni satellite yani pia na shengo na zasema ni ST. Hiyo kitu nawaambia ukweli yu. Sasa zingine na phone kulia V. Na yu mara mbili hiyo ni W. Niko na bibi wawili ndo maana demu wa maina TDX ndo maana X wa maina ninauliza Y nimekuuliza.